fourth generation kami ya, kaya kaila generation ni nasiona siku na mga na kwa crime. Process yako ya kureform kulienda aje? Usiweze kupoteza watu watano mumeishi na mumekuwa nao kwa crime for 1 year, amuachane. Nimezikaa mabjana kuanzia miaka 16 to 20 mpaka na feel mbona mimi wazike wao wasinizike. Boy child ndio aga ameachiliwa. Na huyo boy child ni ublemi waga, ni mwizi. Community imekukataa, kila mtu amekukataa. Watu wangu wa power, welcome to my YouTube channel. This is Triple M Favored and this is the best and the biggest online TV show. And today guys, niko huku Madhare nataka tubonge story na mtu anaitwa Abdi. Once alikuanga street kid but saizi ame reform na anafanya so many projects that will inspire my youth hapo nje. If you have not yet subscribed, do make sure you may subscribe, like and share. Continue supporting me. And guys, so today nataka tuonge na Abdi. Abdi, hi, brother. Most of them wameenda hapo kwa sababu ya pressure ama kuna yule anaenda tu kwa pressure, kuna yule anaenda hapo tu. So Abdi, nataka sasa utuambie ni crime gani ushaifanya ukafeel like you never forget ikakukuta kwa nini? So ilikuwa ni setup.
tulikuwa watu sita lakini hiyo gari ilishukuliwa kutoka hapo. Nikiwa hai mpaka leo sikutaka kufikia. That's the reason why ukaamua nataka sasa kuchange. Kuchange ya, nilikuja kukaa chini. Sahi. Angalia kamera. Sahi mina niko na fourth generation kwa miaka yangu. Ya ile generation nilizokuwa mwanga na kwa crime kitu kama hizo. So siwezi kwenda. Nimezikaa mabjana kuanzia miaka 16 to 20 mpaka na film bona. Mini wazigo wa sinizike. So, sikuisi nataka kakwe mkwa wama kuchanana. Sana sana mimi, passion yangu ni ya kuwa kuna street boy, street kid, street family, na nini, boy child. Boy child. Juu boy child ni waga ameachiliwa. Na u boy child ni ublemi waga. Ni muizi, ni ndio anaanzaga kuharibu time ya politics ikianza kama site ni andasaidia. Nani atatuliwa, nikuwe chanda atatuliwa. Kwa unaona, so tunafungiwa kwa timiti mingi na serikali yetu. Kwa chanda afungiwa kwa timiti mingi na serikali yetu. Ndiyo, hakuwagi hapo forever kutumika. Kuna mavijana wengi, wameige to yetu, wameige to wako na certificate. But ndiyo wame wana ma certificate, nini gava inatumika. So mi ujaribu viku, kwa mwaka na ito shalina jinda zero street na kabla tufike hapo amdi process yako ya kureform kulienda kuna mtu anaangalia anashindwa anaweza taka kureform process yangu ya kureform ni hiyo nimekwambia. Nilikuwa na mtu 15 minutes ago venye tuko na wewe hapa tumekunywa chai na wewe tumekula na wewe tukijua saa 12 tunaenda kutazimika but hapo ndio ilikuwa mwisho wangu na yeye. Usiweze kupoteza watu watano mumeishi nao mumekuwa nao kwa play for one year amuachane. Yaani mtu unamtrust na yeye anakutrust. Wanakuondokea watu watano. Community imekukataa, kila mtu amekukataa. Ni wewe ukuje. Uprove. Kwa hiyo time yote ya crime paparu wako walikuwa wameanza walinijua dadangu akanitafuta na akasikia niko kwa crime na wakanidis na wao ndis paka leo. Lakini mimi najua God ndiye anajua sana kijana hata kama 10 tulipoteza watu wengi na bado tunapoteza wengi na bado tunaendelea kupoteza. Mwana umekuwa emotional kwa hiyo, so if your parents today ama your brother your mama today atakuambia saizi umereform na unaweza taka that love ya wazazi. Mimi baba yangu alikufa juu ya pressure yangu na hiyo ndio inafanyaga familia yangu inaniwekeaga hiyo yo blame no okay, na juu baba yangu alikuwa hakuna kitu angeweza kunipatia but mimi niko nataka ku experience life ni nini to be a man ni nini. Hebu ambia mamako unampenda. Nampenda aka sana hata anajua. Anajua. Hata anajua mali yote. Yeye tunaongeaga na tunafanyaga kila kitu. Okay. Lakini juu saa hii mimi sina uwezo. Mimi nakuwa gani hand to mouth. But nione jana mali. Afadhali nikuje mali kama hapa na mama jana. Tu niwapatie advice. Wanione hapa. Tukipata kitu kidogo tunagawana tu hapa. Uliko ni kujage ni wapitishi na niye. Uende. Niende unaona. Hebu ambia vijana uko nje wenye umejiingiza kwa crime high pay. Crime ni noma. Ninawaambia for real. Na simu za crime. Crime imefanya nimejua watu. Watu singeamini naweza. Sasa inafikiriaga na simu. Mbona walikufa wakaniacha? Tungekuwa tulikuwa tunasaidiana. Crime wa vijana yenye bila jasho yako. Shikaneni kama guru. Fikirieni kitu ya kufanya, vitu ni mingi. Ni mna opportunity. Si hatukuwa na hizo opportunity za hii. Kama youth group. Hati mnaweza pata youth fund. Mnaweza pata mind youth. Si hatukuwaga na youth. Time yetu ilikuwa ni
kama wezi iba, au ngari, au tenda rege, au tenda saimu una opportunity mingi, project, kupianga project yenye. Tunawashikilia, tunashikilia magroup mingi dando, tuko madhali na vision bearers zai, tuna passion mingi, tuna crowds, tuna chow, tukona mboko teni, naona. Hivo tu, jio wezi songa peke yako. Lakini crime, crime hakuna sikita. Yeah, so guys, crime does not pay. If you are there, crime does not pay. Anyways, I've changed. It's not too late. So Abdi, say you nafanya ba? Say mi nafanya ba? Si nafanya ba? Yeah, si family. Huku chini, watu wasiambu watu madhare, wizi, dandora, kuli change, mabijana wali reform. Mtu mmoja, hata kwa gunia moja ya viyazi, kwa gunia viyazi ya kosagi mwata mwabiju. Hizo ma propaganda ati likubaya, ni mabijana wali change, na tunawa sawa. Mamadona wakamu watusaidie, tuko na challenges mingi, mabijana wana job wa shida pili. Hato kumambia a reforma, kumambia, diyo na niambia ni reform ni na waifu na mwabiju. Thank you so much Abdi kwa kuitikia kushia na sisi. Story imekuwa like imekuwa so touch, tujasema everything kwa sababu Abdi amekuwa emotional na siwezi taka kumpush into that atuambie everything yalifanya kwa crime, but na hope guys mmeona like ume, the small story yenye ametupea, mmekuwa mkijua crime does not pay. If you are there unafanya anything bad, just know crime does not pay. Na kama vile Abdi amesema, wako na so many projects zenye wanafanyanga huku nje na Zero Street Foundation. If you are there you can support them, wa reach out kwa social media handles zao na watatumiso Abdi. Last thing yenye nataka, if you have kama namba yangu ni 0722 330 549. Okay, yeah. Na kuna ingine 0726 26, yani ya ni ya 03. Tukiingia kwa page yetu ya 06 tutapata hiyo namba ingine hapo. Unaweza reach on reach kwa kitu yoyote, kwa contribution yoyote unaweza kutaka kutuletea, hata kutuletea chakula. Si cooked, tunafitiki state family. Ukiwa unataka kushikilia mavijana, mareformist wako, project ni mingi, sisi unataka kuona mavijana wako. Imagine God anakupenda, that's why akakufanya usurvive kwa all those things. Ndo at least today you inspire someone out there. Niju God anakupenda, nusuwe jilarawa ma anything else. Like uliepuka hizo vivyo zote for today. God bless you a lot na Mungu akuwe na nini na... Yes guys, until next time, bye bye. Nimekuwa Triple M Favored, ama unaweza niita Favor. If you have not yet subscribed to my YouTube channel, YouTube yangu ni hiyo, inaitwa Triple M Favored. Comment there below, niambie na vijana wa gani unataka nikuletee kwa hii show.
wenye unataka nikuletea anybody else, nitafika huko mtaba. Dara niko huko tu around. Yes, and that's it. Bye bye.